Hassan, jina langu ni Keith Simiu. Naam, shukrani sana Keith Simiu kwa hilo. Na tukisonga mbele ni kwamba mamia ya wakongwe kutoka eneo la Ol-Joro Orok, kaunti ya Nyandarua, walijitokeza kusajiliwa kwenye mpango wa inua jamii. Mpango huo unashirikisha wakongwe wanaoishi na ulemavu na vile vile kabisa usiojiweza katika jamii. Zoezi hili la usajili linanuia kuhakikisha kuwa wanaohitaji msaada wa serikali wamefikiwa na msaada wenyewe. Watakaosajiliwa watakuwa wakipokea pesa zao kwa njia ya simu ili kuzuia safari ndefu za mahangaiko ya kutafuta benki. Mpango huu wa inua jamii pia umewafaidi watu milioni 1.2 kote nchini. Akasema amebaki nyumbani ama alisahaulika. Na kama kuna mwenye ako nyumbani na haezi tembea, tujulishwe. Sisi tuko na magari, tunaweza enda kutembelea huyo mtu na tuweze kumsajili akiwa nyumbani. Na ile ningeuliza serikali ni ya kwamba ihakikishe kwamba wale wote ambao wameandikwa wamepata pesa yao. Kwa hivyo kama ni kuongeza pesa kwa budget, wahakikishe hiyo pesa imeongezwa, na sisi ikikuja kule bunge tutapitisha hiyo budget ndio hawa wazee wetu waweze kupata pesa. Pia tungeuliza serikali ihakikishe hii pesa imefikia hawa wazazi wetu kwa njia rahisi. Pengine watumiwa kwa mpesa ndio wasitembee njia mrefu kwenda kupata hizi pesa. Tunashukuru sana kwa vile wameingilia mambo mpaka mashinani, ili wale wasee wako kwa mashinani hawajulikani mahali walipo, wamewatoa kule ndani. Tunashukuru sana na tunamuomba Mungu awaongezee maisha kwa vile wametutendea vyema, kwa sababu tuko na wasee wenye ni wakongwe kabisa, hata kutoka manyumbani kwao hawawezi.